Odinga atua upande wa Malindi ndani ya Kilifi County siku ya leo ya Ijumaa, baada ya yeye kuweza kusitisha maandamano makuu ya kuweza kupingana na utawala wake Rais William Samoei Ruto hapa nchini mnamo siku ya Jumatano. Odinga, baada ya kuweza kutua upande wa Malindi Airport, ameweza kulakiwa naye Gertrude Mbeyu ambaye ni mwakilishi wa kina mama, mbunge wa maeneo ya Malindi ambaye anafahamika kama Amina Mnyanzi, pamoja na mbunge Harry Kombe. Odinga anatazamiwa kuja kupatana na viongozi wote wa kutoka maeneo ya Coast ambao wanahusika na chama cha ODM, ambao siku ya leo wanakuja kufanya mkutano wa kuweza kuhakikisha kwamba chama hicho cha ODM kinaimarika kutoka maeneo hayo ya Coast. Na Odinga anakuja kuongoza na viongozi kama vile aliyekuwa gavana wa jimbo la Mombasa 001 Hassan Ali Joho, pamoja na aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kakamega bwana Wycliffe Oparanya, ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Odinga baada anaendeleza ajenda yake ya kupingana na utawala wake Rais William Samoei Ruto, ambapo alisema maandamano yapo.